ilikuwa mbaya tunakupeleka kwa mtibabu. Kuna watu wanakuja huko. Wanakuja kwa matibabu vizuri sana. Fanya mambo mzee hapo. Karibu, karibu, karibu. Kwani viatu hapo mwingie? Kani hapa. Sana. Hapa ni kwa mshindi, sio shindika. Kana mwenye simu. Ehe. Ni. Alake sio nzuri tangia jana, sasa nimemleta umwangalilie na umuone. Sawa, sawa. Mwanzo huyu mwanao matatizo yake yalianza kwenye kichwa huyu. Mama, wewe mwangalie ndani kwenye tumbo. Huyu mtoto wako akilala usiku yote kuna mtu anamfuata na jipanga. Mama, wewe mwanga sati la lote. Mama, mama usimgangale leta fungia jicho. Mimi si mganga. Fanya hivi mama. Wana wanajagua mwenyewe bila ondoka. Bakieni hii.